Mwezi wa nane watu wa eneo bunge la Rabai walinirudisha tena kwa kipindi cha pili. Ukweli wa mambo ni kwamba kipindi cha kwanza walinichagua na kura 12,000. Safari hii kipindi cha pili wamenichagua na zaidi ya 10,000, kura 18,000. Hiyo ni kwamba imani yao kwangu iko juu. Na yule mtu aliyenifuata mimi wa pili alikuwa na kura 7. Kwa upande wa watu wa Rabai walijua kwamba wamefanya kazi ambayo ni ya wazi na kuthibitisha ulimwengu kwamba wameweka ushindi pale roho zao zilipotaka. Lakini tumeshangaa baada ya kesi ya Raila, tumeona kila mmoja anapelekwa kotini. Mimi nataka niseme nashukuru uamuzi wa leo. Ni uamuzi ambao umepatia watu wa Rabai nguvu, umerudisha imani ya watu wa Rabai kwa koti zetu. Na tunasema kwamba judgment, yule ambaye amesikiza judgment, koti imeonelea kabisa kwamba hakukuwa na ushahidi wowote. The court analyzed the evidence that was adduced in court and all the documentation that was supplied by all the parties. It is a well-balanced decision. And we are grateful to the court for having done decision within the required timelines.